بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: كتاب اللباس، باب استحباب الثوب الأبيض وجواز الأحمر والأخضر والأصفر والأسود وجوازه من قطن وكتان وشعر وصوف وغيرها إلا الحرير. ملانغو 117 كوني كتاب جتاتو، كتاب اللباس. Tukiwa tuko kwenye riyadu salihin min kalami sayyidi al-mursalin. Mlango huu jana tulisoma takriban hadithi tatu. Kwa leo tunaanza na hadithi ya nne iliyopo katika mlango. Sawa na hadithi ya 781 au 82 fi baadhi al-kutub. Mlango huu unazungumzia kupendeza kuvaa nguo ya rangi nyeupe na kufaa nyekundu, kijani, njano, nyeusi, pamoja na kufaa kuvaa nguo iliyotengenezwa kwa pamba, sufi, kitani, pamoja na manyoya isipokuwa hariri. Hadithi ya 781 qala wa an abi juhayfata wahb ibn abdillah radiyallahu anhu qala رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمكة وهو بالأبطح في قبة له حمراء من أدم، فخرج بلال بوضوئه فمن ناضح ونائل، فخرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بياض ساقيه، فتوضأ وأذن بلال، فجعلت أتتبع فاه ها هنا وها هنا يقول يمينا وشمالا حي على الصلاة حي على الفلاح، ثم ركزت له عنزة فتقدم فصلى يمر بين يديه الكلب والحمار لا يمنع. متفق عليه. قوله العنزة بفتح النون نحو العكازة. حديث يعني بكى الإمام البخاري كذلك مسلم كتك صحيح زاو من حديث أبي جحيفة عن بين وهب ابن عبد الله رضي الله عنه أم سمع رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم نلمون أمتوم عليه الصلاة والسلام بمكة أكي وكت كمجي ومكة وهو بالأبطح أكي وسهيم نريت أبطح. أبطح كتك لغة كراب نسهيم يوازي ambayo ni sehemu yenye changarawe changarawe au kokoto kokoto. Na hii ilikuwa ni sehemu maalumu, iko nje ya Makka kidogo, iko nje ya Makka mjini, ilikuwa ni mapito ya maji. Kwa hiyo pana athari ya vile vijimawe mawe au vichangarawe changarawe. Sasa hivi inaitwa Al-Muhassab, hiyo sehemu inaitwa Al-Muhassab. Kwa hiyo anasema Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullah, nilimuona mtume alayhi salatu wassalam akiwa maeneo hayo ya Abtah. Na mara nyingine Abtah au Albatha wanakusudia kabisa ile ardhi ya Makka kwa ujumla. Yani na mfano wa maana hiyo ni maneno ya Farazdaq akimzungumzia Zainul Abidin, hadha alladhi ta'rifuhu Albatha wa atahu والبيت يعرفه والحل والحرم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا النقي التقي الطاهر العلم،
وليس قولك من هذا بضائره العرب تعرف من أنكرت والعجم كوي البطحاء نيل أرضي أرض مكة أرض مكة يوتي إنهيزا كويتوا البطحاء أرض بطحاء نكما في الأرض يا جانغوا إليو تنبراري لكن هابا ونقصدية اللبطح مكان خارج مكة وهو مسيل واسع فيه دقائق الحصى يسمى الآن بالمحصب. على كل حال في قبة له حمراء أكيوا كتك هيما يكو كني هيما هيما هيلو ني هيما جيكوندو طبعا ميكوندو هو من أدم ني كسباب يا ngozi ile ile tengenezewa lile hema na Adam sisi tunatumia jina la mtu Adam lakini wanaposema Adam ni wingi wa Adim na kusudiwa ni ngozi iliyosafishwa aljildul madbugh ndio inaitwa Adam fi qubbatin lahu hamraa min Adam yani alikuwa kwenye hema lake lilotengenezwa kwa ngozi labda lilosakafiwa ngozi kweli kwa linaonekana lile hema jikundu taban hivi sasa hawasakafina ngozi lakini kuna maturubai ndio ambayo yanafinikiwa mahema qala fa kharaja bilal biwudhuihi akaja bilal akatoka nje ya hema la mtume alayhi salatu wasalam bilwudhu alwudhu ni yale maji ya kutawadhia ndio inaitwa wudhu kwa wawu yenye fatha ikiwa wawu yenye dhamma wudu bi maana ni kule kutawadha kwenyewe kwa hiyo alwudu ni maji ya kutawadhia fa kharaja bilal biwudhuihi bilal radiyallahu ta'ala anhu akatoka kwenye hema la mtume akiwa na maji ya kutawadhia tayib na inaonekana maji haya ni katika yale aliyoyabakisha mtume alayhi salatu wassalam. Inawezekana kuna kipindi fulani mtume aliwahi kutawadha, kwa hiyo haya maji aliyotoka nayo Bilal yalikuwa ni masalia ya maji ya mtume alayhi salatu wassalam. Qala fa min nadihin wa na'ilin. Masahaba waliokuwa nje jinsi walivyopokea yale maji alikuwepo anayejipangusia na mwingine anamrashia mwenzake. Yaani wanatafuta baraka katika athari za mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakawa wanachukua yale maji wengine wanajipangusa mwilini, wengine wanawarashia wenzao katika mili yao. Na hii inaitwa kutabarak na athari za mtume alayhi salatu wassalam na hii inafaa yaani mtu kutafuta baraka kwenye vitu vya mtume alayhi salatu wassalam vilivyogusa labda mwili wake hakuna ubaya katika hilo. Qala fa kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alayhi hullatun hamra. Akatoka mtume alayhi salatu wassalam akiwa amevaa mavazi mekundu. Tumeeleza hulla ni mavazi mawili chini na juu kama vile kikoi inashuka yakiwa ana rangi nyekundu na wekundu huu kama tulivyoona kwenye maneno ya Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ni kwamba hayo mavazi yalikuwa na mistari mekundu na wala haina maana kwamba vazi zima lilikuwa jekundu ila rangi iliyoghilibu ilikuwa ni rangi nyekundu. Qala anasema Abu Juhaifa ka'anni anzuru ila bayadhi saqaihi. Hivi ninavyoelezea ni kana vile naitazama au nautazama weupe wa miguu ya mtume alayhi salatu wassalam. Yani hii maana yake ni kwamba mtume alikuwa amevaa hayo mavazi na alikuwa nisfu saq. Hakuwa amerefusha kuja chini, ilikuwa ni nusu muundi. Kwa hiyo msimuliaji anasema mpaka weupe wa miguu ya mtume alayhi salatu wassalam nilikuwa nauona. Na ni kama vile mtume alayhi salatu wasalam alikuwa amejiandaa pia atawadhe. Qala fatawadda wa adhana Bilal. Bwana mtume akatawadha kisha Bilali akaadhini. Taban yale maji aliyokuja nayo Bilali kwa mara ya kwanza mtume alikuwa hajatawadha wakati huo.
lakini inaonekana hapa alipotoka na yeye akatawadha. Kwa hiyo maji yale yalikuwa ni maji gani na haya aliyotawadhia ni yapi? Na masahaba walijipangusa pangusa yale maji kwa ajili ya kutafuta baraka. Adhahir kama wanavyosema ahli ilm, huenda haya maji aliyokuja nayo Bilal kama tulivyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ametawadhia kabla, labda kwenye sala iliyopita. Na Bilal radhiallahu ta'ala anhu muda huu alikuwa amemwandalia maji mengine. Kwa hiyo akaje na mabaki ya yale maji ya awali, masahaba ndio wakatumia kwa namna ile waliotumia. قال فتوضأ اكتواذى عليه الصلاه والسلام واذن بلال كش بلال اكاذيني بلال اللي ketika واذيني وبنا متني محمد عليه الصلاه والسلام يعني ketika واذيني مشهور لكن واقو wengine kina Abu Mahdhura Saad al-Quradi hawa ni ketika واذيني ممتومي عليه الصلاه والسلام كما الفوليز ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه شكه زاد المعاد امتاجا واذيني وانه تقريبا وبنا متني عليه الصلاه والسلام وويلي والكون متومه ابن ام مكتوم نا بلال مmoja alikuwa Madina mwingine alikuwa Masjid Quba Abu Mahdhura nafikiri alikuwa Madina Saad al-Quradi alikuwa Masjid Quba kama sijasahau kwa hiyo Bilal na ibn ummi Maktum walikuwa ni waadhini mashuhuri maana walikuwa wanaadhini kwenye msikiti wa Mtume عليه الصلاة والسلام na mwezi wa Ramadhan bwana Mtume عليه الصلاة والسلام aliwahi kutoa maelekezo kuhusiana na waadhini akasema anaadhini Bilali hiyo adhana yake isiwazuie kula wala kunywa kisha anaadhini ibn ummi Maktum mkisikia adhana yake acheni kula na kunywa hakika huyu ni kipofu haadhini mpaka aambiwe kumepambazuka na hii inakusudiwa adhana ya pili hasa katika mwezi wa Ramadhan fatawadha wa adhana bilali akaadhini qala anasema abu juhaifa faj'altu atatabba'u fahu ha huna wa ha huna nikawa nafuatilia mdomo wake yani jinsi anavyoadhini na muangalia mpaka mdomo yakulu yamina wa shimala hayya ala salati hayya ala alfalah anasema akigeuka kulia na kushoto hayya ala salati hayya ala alfalah yani kama tujuavyo katika vitu vilivyosuniwa ni muadhin kugeuka upande wa kulia wakati anasema hayya ala sala na upande wa kushoto wakati anasema hayya ala alfalah na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bilal muadhin wa bwana mtuni Muhammad alayhi salatu والسلام قال ثم ركزت له عنزه كيش متومي عليه الصلاه والسلام اككتيوا كزويز يعني يكيكيوا ستره مبلهك كما vile kuna kimti kikakitwa au sime ikakitwa pale mbele lakini hapa inakusudiwa ni mti ambao mbele yake una ncha kama vile mkuki ukakitwa mbele ya mtume alayhi salatu wasalam na hii ni maana ya yani ya sutra bi maana mtume alayhi salatu wasalam kabla hajasalisha watu akaweka sutra ya anaza na kama tulivyoeleza anaza ni fimbo mfano wa mkuki kwa hiyo imekitwa pale mbele yake ni ndogo zaidi kuliko mkuki qala fataqaddama fasalla bwana mtume akapita mbele fasalla bin nas akawasalisha watu akawa imamu waliobaki masahaba wakawa maamuma yamuru baina yadayhi alkalbu walhimaru la yumna'u anapita mbele yake mbwa punda na hakuwa anazuiwa bi maana anapita mbele ya sutra anapita mbele ya sutra kwa sababu katika vitu ambavyo vinabatilisha sala kama alivyosema mtume alayhi salatu wassalam ni mwanamke aliyebalighe mbwa mweusi pamoja na punda hawa kipita mbele yako yani baina yako na sutra taban unaposali unatakiwa uweke sutra kizuizi kama vile kuonyesha mwisho wa mpaka wako kwenye sala yako kwa hiyo kinachopita hapa baina yako na sutra unatakiwa ukizuie hata kama ni mnyama kwa hiyo mtume alayhi salatu wasalam anasema akipita mbele yako hapo baina yako na sutra yako mwanamke mbwa mweusi au punda sala yako ni batil bi maana unatakiwa uvizuie yoyote anayepita unatakiwa umzuie
lakini hivi kama vitakuchenga vitapita basi salatuka batila. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam ametahadharisha kupita mbele ya mtu anayesali. Akasema kupita yani kusimama 40 ni bora kuliko kupita mbele ya mtu anayesali. Kwa hiyo 40 ni nini? Wengine wakasema 40 siku, 40 miezi, 40 miaka. Yani ni bora usimame muda mrefu kuliko kupita mbele ya mtu anayesali, ubaya wake ni mkubwa. Kwa hiyo hawa waliokuwa wanapita na wala hawazuiliwi, mbwa, punda, tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanapita nyuma ya sutra. Na kinachopita nyuma ya sutra yani hakidhuru swala yako. Labda sutra yako ndio hii. Wewe unaswali uko hapa. Baba mimi nimewaelekea nyinyi, sielekea kibla. Kwa mfano, umesimama hapa sutra yako ni hii. Bi maana hapa ndio mwisho wa matumizi yako. Kinachopita hapa unatakiwa ukizuie. Na kama ni mnyama inawezekana wewe ukasogea mbele ili apite nyuma yako au apite mbele ya sutra. Lakini vinavyopita hapa mbele hivyo wala haviathiri swala yako na wala hutakiwi kuvizuia. Kwa hiyo huyu mbwa na punda wanaoelezewa hapa kwamba walipita mbele na hawazuiliwi ilikuwa ni mbele ya sutra, sio hapa kati ya Mtume na sutra. Taban hadithi hii ina faida kadhaa, lakini faida kuu yenye munasaba na mlango huu ni yale mavazi mekundu aliyokuwa ameyavaa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa sababu mlango huu ni mlango wa mavazi, na katika rangi zinazofaa kuvaliwa ni pamoja na rangi nyekundu. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi kwa kuvaa nguo ya rangi nyekundu ni jaiz, wa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam labisa hullatan hamra, na Mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyoona naye pia amevaa hulla yani shuka mbili ambazo zote zilikuwa na rangi nyekundu. Aidan katika faida tunazopata za ziada, mashru'iyatu sutra lilmusalli, sheria ya kutumia sutra kwa yule anayesali. Wa anna almarra min wara'iha la yadhuru almusalli, na yule anayepita nyuma ya sutra hamdhuru mwenye kuswali. Tatizo ni kupita mbele ya sutra, yani baina ya anayesali na sutra yake. Kupita hapa ni tatizo, lakini nyuma laisa fihi mushkila. Aidan hapa tunaona aliyeweka sutra ni Mtume alayhi salatu wasalam. Maamuma wake hawakuwa na sutra. Rukizat lahu anaza, wala Mtume alikitiwa kimkuki kidogo akaswali sutra yake ikiwa ni huo mkuki. Hawa maamuma wake sutra yao ilikuwa nini? Tabaan wanaoswali ni moja kati ya watu watatu, ima imamu au maamuma au muswali pweke almunfarid. Kwa hiyo anayeswali peke yake anatakiwa aweke sutra, yani mustahabu istihbaban muakkada. Imamu mbele yake kuwe na sutra, na sutra imamu hapa ni ukuta. Na maamuma hawaweki sutra kwa sababu sutra ya maamuma ni sutra ya imam. Yani imamu akiweka sutra, sisi maamuma hatuhitaji sutra. Ndio maana kwenye swala ya jamaa hairuhusiwi kupita mbele ya imam, lakini inaruhusiwa kupita mbele ya maamuma. Yani mfano mtu yuko hapa au yuko kule ametengukwa na wudu, anaweza akapita hapa mbele kuja huko alafu akachomoka mlangoni. Au inawezekana mtu kaingia safu ya tatu alafu akaona safu ya kwanza kule kuna nafasi ya kujaa mtu, watu wamezembea, yeye akapita mbele ya safu akaja kujaza ile nafasi. Kwa hiyo maamuma sutra yake ni sutra ya imamu yake au imamu wake, kwa maana mtu anaweza akapita mbele ya maamuma kama kuna haja, walaisa fi dhalika mani, lakini mbele ya imam la yajuz. Na ndio maana unakuta imamu mara nyingi anaswali karibu na ukuta, yani hapa na ukuta uko mbele yake, na wengine wakirudi nyuma kidogo anaweka kitu kama ni kiti au kitu gani kwa ajili ya hiyo sutra. Idhan katika faida tunazozipata ni pamoja na kubaini kwamba sutra ni katika sheria, bali ni katika sunanul muakkada, sunna zilizokokotezwa. Aidan katika faida tunazozipata huna mashru'iyatul iltifati fil adhan yaminan inda qawli hayya ala salah wa shimalan inda qawli hayya ala falah, sharia pia kugeuka wakati wa kuadhini pale unaposema hayya ala salah na hayya ala falah. Taban hayya ala salah unageuka kulia kama alivyokuwa anafanya Bilal, hayya ala falah unageuka kushoto. Wapo baadhi waliosema kwa jinsi hadithi ilivyokuja
يقول يمينا وشمالا حي على الصلاة حي على الفلاح. wengine wakasema حي على الصلاة unageuka hivi kulia moja, حي على الصلاة kushoto, حي على الفلاح كلية, حي على الفلاح كشوتو. يعني حي على الصلاة موجة كلية نجينة كشوتو, حي على الفلاح موجة كلية نجينة كشوتو. لكن wengi wakaeleza hivi ilivyoelezwa katika فوائد الحديث ni kwamba kulia unamaliza حي على الصلاة zote, حي على الصلاة حي على الصلاة, كشوتو unamalizia حي على الفلاح mbili, حي على الفلاح حي على الفلاح. طبعا ظاهري inaonekana wakati ule walikuwa wanageuka geuka hivi ili sauti ifike pembeni, maana hawakuwa na vipaza sauti. Je, hili bado lipo katika zama hizi la vipaza sauti? Naam, bado litakuwepo madamu halitakufanya ukikimbie kipaza sauti. Yani geuka kwa namna ambayo hutakiacha kipaza sauti, ili uwe umetekeleza pia sunna hii ya kugeuka kulia na kushoto wakati al-adhan. أيضا katika faida anawachanganyia kwenye maji wanakunywa na walikuwa wanaandikiwa shifa. Changamoto iliyopo hivi sasa, hayo mabaki ya vitu vya mtume vilivyogusa mwili wake yapo, hapa ndo kwenye kesi na taban athari nyingi zinaonyesha kama vile hakuna, sababu vitu alivyoviacha mtume vilikuwa vichache mno na muda umekuwa mrefu tangu aondoke duniani alayhi salatu والسلام. na wajanja wajanja pia wamekuwa wengi. Unaweza ukakutana kiatu sasa hivi yetu na bweki kiatu cha mtume. Jamani, kweli kiatu cha mtume au watu wametengeneza tu dule alafu akamsingizia mtume? Kwa hiyo kama itathibiti kweli kwamba hiki kitu kiligusana na mwili wa mtume alayhi salatu wassalam, laisa fi dhalika, basi hakuna ubaya yani katika hilo, kwamba unakitumia kile kitu raja albaraka, ukitaraji baraka zitokazo kwa Allah, lakini kwa kutumia kitu hicho. Alhadithu alladhi ba'dahu qala wa an abi rimthata rifa'at at-tami radiyallahu anhu qala ra'aytu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alayhi thawban akhdaran rawahu abu daud wa tirmidhi bi isnadin sahih. Amepokea Abu Dawud rahimahullahu ta'ala na al-Imam at-Tirmidhi bi sanadin sahihi za rangi ya kijani. Idhan fil hadithi jawazu lubsi al-akhdari. Hadithi inatueleza kwamba inafaa kuvaa rangi ya kijani. Na watu wa tariqa rangi ya kijani wameipaisha au wameipaiza kiasi ya kwamba wameitengenezea riwaya ambazo nyingine sio sahihi. Na katika hizo tulizowahi